Kuna wakati tunahitaji kukaa mbali na watu ambao wanakuwa wanafanya distance au wanatukera kupitia mitandao mbalimbali kama Instagram, Facebook na sehemu zingine. Lakini leo nitaelekeza ni jinsi gani naweza kumblock mtu yoyote ambaye unaona ni kero kwako kwa upande wa WhatsApp. Kwa unachotakiwa kukifanya baada ya kufungua akaunti yako WhatsApp kama hivi inavyoonekana, njoo sehemu hii ya nukta tatu, kisha shuka chini kabisa, utakuta sehemu imeandikwa setting, na katika setting utakuta mahali pameandikwa account, na kwenye account utakuta kuna mahali pia pameandikwa privacy. Kwa hiyo kwenye privacy utashuka chini, utakuta mahali pameandikwa block contact. Kama mimi naweza kuona nina listi kubwa sana ya watu ambao nimesha block wa friend yake. Kuna mtu sihitaji kupata taarifa zake wala sihitaji usumbufu wote, basi wanatumia tu hiyo. Kwa hiyo upande wa kulia kuna alama ya friend add, yani lakini inakuwa ni add contact katika upande wa block. Kwa hiyo utakuja hapo, kisha utaangalia ni nani ambaye unataka kumadd katika upande una dhumuni la kumblock. Kwa hiyo utatafuta mhusika katika listi ya majina yako uliokuwa nayo, say huyu hapa, unachagua. Baada hapo utaona namba inakuwa added katika listi ya namba za watu ambao wako block. Kwa hiyo unaweza kuona mhusika ni huyu hapa ambaye nimelenga kumblock. Kwa hiyo ndio njia nyepesi ambayo tunatumia katika kublock contact za watu wasumbufu kwa sisi ambao ni watumiaji wa WhatsApp. Kwa hiyo kama hujaelewa, basi unaweza kuniuliza chochote. Kama umevutiwa na video hii, basi usiache kusubscribe chini ya video hii, kucomment, kulike na kushare. Asanteni sana.